Naam, karibu tena mpenzi mtoele makala zilizala viwanjani. Moja kwa moja basi ujulishe tu kwamba hii leo mbashara tuna wageni wetu. Na wageni si wengine bali ni timu ya soka ya Polisi. Wanashiriki katika ligi kuu ya soka nchini. Naye afisa mkuu mtendaji CEO Chris Oguso. Chris Kondo ni swaibu wangu. Kwa hivyo huu utangulizi bwana ni wa introduction hii ni ya tazamaji wetu. Kabisa. Kwa nini mkajitosa katika soka? Manake sisi tunajua bwana kwa kawaida Polisi bwana utumishi kwa wote ni mtuangalie sisi tukipiga sherehe pale mnatuchunga tukifanya hivi lakini mbona nyinyi mkajitosa kwa soka sasa? Kwa kusema kweli polisi unaona ni huduma ambayo ina askari wengi na ukiangalia kwenye kifua changu unaona hebu soma inasema hivi. Naona tu salus popopopuli. Ari kwamba nyinyi ni popo ama popopuli? Soma hapo Kiingereza baba, wacha mambo mengi. Salus popopuli. Chini yake? Policing through sports. Naam. Tukona kwamba kandanda ni mchezo ambao unapendwa sana Kenya na unavutia watu wengi. Na Inspector General akaja na kitu kwamba tukitaka kuvutia wananchi ile committee policing tutumie kandanda yetu. Sasa tunapata kwamba mara mingi tukipiga boli wananchi wanakuja tunatengamana na tunakuwa karibu zaidi. Hii mic mbona utaki kutaki? Hapa hiyo. Hapa sawa kaza. Sawa. Sasa tunataka maana na wananchi ili tukua karibu kabisa. Naam. Na safari imekuwaaje? Safari kama nao safari mwanzo ni mshukuru Mwenyezi Mungu Maulana kutufikisha hapa ametufikisha. Na namba 2 ni washukuru hawa wadhamini wetu Betika. Shika vizuri waone. Hawa bwana kutoka NSL wametushika mkono. NSL bila mkataba wote Betika wamekuja, wametushika mkono, wametembea na sisi hadi mwisho. Kufika Premier League wamechukua timu rasmi. Betika. Na wanalipa wachezaji wangu wote. Hii ni timu ya kipekee ambayo tarehe 25 washapata mshahara. Ya kipekee Kenya. Na Inspector General wetu mkubwa wa polisi Hilary Mutyambai pia nimpe heko yangu. Manake bila yeye hatungefika hapa. Manake pia anapenda mpira. Chama wetu Nyale Munga hata tusiseme. Manake siku hizi tumemtia wazimu ya mpira. Halali siku hizi. Halali kila saa ni hivi tu. Ah sio hivyo. Ako kwenye mtandao anatafuta wachezaji. Basi kwa kifura nywele ni kama za Bobby Ogola. Ah hamna. Yeye ako kwenye mtandao anatafuta wachezaji kwa sababu asemaje? Hii timu anataka hakuja KFKF Premier League kusindikiza injili. Tunataka tuende tucheze nje. Ndio kwenda kuuliza bro sio maazimio yenu ni yapi hasa ya timu? Manake kuna wengine ambao huja alafu wakashushwa. Naam. Yaani kujaza idadi tu. Nyinyi maazimio yenu ni yapi? Manake itakuwa ni aibu bwana polisi kushushwa daraja bwana tuacheka nyinyi. Sisi hatushuki daraja. Hebu tema mate. Hadi mtu wa pingu nyinyi. Tema mate. Mwanzo uone maazimio yetu. Hebu nipe mwanzo hii zawadi. Hii ndio maazimio yetu hapa sasa. Sasa hii ndio mambo yetu. Ni kusema na kute? Na kutenda. Wana mambo haya. Sasa hii ndio kazi yetu. Yaani kusema na kutenda. Yaani hivi sasa. Hapo mmeniwahi. Waweza ivaa tena bwana. Aita iba kabla mazoezi. Sasa maazimio yetu haswa. Ona tulipoingia FKF Premier League, tulibidi tuende nje tukatafuta wachezaji wazuri. Na hivi mwanamara Kenya polisi wamefanya usajili wa nguvu sana. Tumemchukua Musa Mohamed, amecheza nje. Naam. Lakini amerudi wapi? Kenya polisi. Kwa sababu gani? Mshahara mzuri na tunalipa. Tukamchukua Makwata. Tukamchukua Miheso. Duke Abuya. Wote wako national team na Duncan Otieno. Wamekuja hapa ili kikosi kiwe imara. Na pia tujawaacha watoto hapa nyumbani. Nimekuambia mtoto mdogo huyu miaka 18 amekuja polisi na Inspector General amesema hao ambao sio polisi anataka wape kazi ili mtu anapata mishahara miwili sisi. Unapata allowance ya kucheza mpira na serikali inakulipa. Sisi tunataka twende juu zaidi na tujakuja kusingizika watu. Hapana. Pia tunataka tu badilisha mpira. Manake unapata wachezaji hawajatunzwa vizuri. Hapa Kenya Police mimi sina first priority. Wachezaji mwanzo. Mimi mshahara wangu mwisho. Hasa hata sina mshahara. TM wangu mwisho. Chairman wangu mwisho. Mchezaji kwanza mwanzo. Lakini vilabu vingine twajua wameka kwenye michezo. Chairman ndiye anachukua mwanzo mshahara. CEO analipa mwanzo. Mgao wake mwanzo. Mwanzo. Ukienda kwa mchezaji hana fare, hana lolote. Lingine chairman anataka kufanya au wachezaji wote hawa nimewaambia mimi nimetoa amri kama polisi.
watafute license ya kuendesha nini gari ili chairman atatafuta mdhamini mmoja hapa wa kuuza magari awauzie kila mtu visi East moja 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 ili wasipande matatu wapata sasa ndio madhumuni yetu ni kauli nzito na ni kauli nzuri sana wazungumzaje ligi kuu ya soka nchini upinzani ligi ikoje upinzani mlikuwa daraja la chini mkapanda majisije pakoje sasa hapo mmetua pakoje ligi kuu hapa kwa sisi upinzani tukiangalia wachezaji sisi tuko nyumbani tumefika hivi yani NSL mpira ni tofauti manake lili kutoa orodha ile zamani weka twende kwa sababu gani wanataka kufuzu ligi hii lakini ukija ligi hii tofauti ni kwamba mpira unapigwa tiki taka tiki taka kina ja vile Barcelona hapo sasa na ndio wao jamaa wanapiga ukitaka ngoma waulize Nzoia waulize Tusker waulize KCB mwisho waulize Gor Mahia mpaka sasa walali halali kuna vitu tu nizungumze na Bobby coach bila shaka nizungumze mwalimu Mandela Bobby coach Sini wangu karibu sana. Thank you. Asante. Wewe si mgeni katika makala zilizala viwanjani. Sini ya kwanza. Mlianza vizuri maana kimtoka sare mchono wa ufunguzi. Nikiangalia rekodi yenu hii ama mimi ndo nakosea kosea hii rekodi. Tulifungwa ya kwanza. Michuano sita. Sita. Si ndio? Kweli. Mmetoa ushindi moja tu. Ni kwa nini bro? Mambo yakoje wale? Asante sana. Naweza sema tukianza game ya kwanza kwanza nawashukuru vijana kwamba nikiwa join walikuwa na ile motivation ya kuingia kwa league na wakati huo hawakumpata chochote lakini drive ile ya kutaka kucheza kwa league ndio iliwasukuma mpaka tukafika pale na tulipofika mambo ikawa mazuri tena zaidi kitu kikaanza kuingia mfukoni game ya kwanza tukicheza ni vile tu tulimaliza ligi hivi na tukaanza liga hata tukuwa na siku moja ya kupumzika na tukaenda away kucheza na Homeboys haikuwa game rahisi na pia walitufunga 1-0 lakini tulipata nafasi mingi sana ambayo game nafikiri nikikumbuka vizuri ilikuwa tu ni bahati mbaya tu tukafungwa the worst ingelikuwa ni draw. Mmesajili wachezaji kina Makwata kina nani ni kwa nini coach mliangalia pengine kuna mapungufu mmetoka NSL hii ligi ina upinzani zaidi mkaamua pengine mnatafuta wachezaji ambao pengine wana uzoefu pia ama vipi ndio kwa sababu tuliwaendea kina Makwata kina Musa kina Danka na Dante kwa sababu kwa kweli timu ilikuwa inataka imarishwe sehemu zingine na tukafanya hivyo na hata game ya pili kucheza na City Stars kacheza makosa madogo madogo ya kawaida kila siku nilikuwa nawaambia kweni wajanja ligi ya juu sio ngumu lakini nataka akili mingi sababu makosa kidogo unaadhibiwa na nimetendekea kwa game ya pili game tatu tulivyocheza ilikuwa against who Nzoia hiyo game ya pili Musa alikuwa amekuja na tukacheza vizuri sana nikaona timu inafanya vizuri kufungwa iko hata kama mwe wazuri kawaida kufungwa iko game ya tatu tukacheza na Nzoia haikuwa mbaya tukashinda 3-1 bado makosa ilikuwa tu makosa lazima itakuwa lakini tunazipunguza tu sababu ukifanya makosa machache utatoka mshindi ikiwa mingi utafungwa msimu tutarajia nini mwisho wa msimu pengine maazimio yenu kweko tukikaa chini na kitengo chako cha kiufundi technical bench mwazungumza mkizungumza mwasema nini hii timu bwana mwisho wa msimu mwaiona kama mtamaliza katika mabano ya mangapi 10 bora 5 bora mkiani huko mwendele ku mambo itakuwa wapi zaidi ya 5 tayari tuwapingwa hapo leo hapana hii timu yetu ni moto wa kuotea mbali inaimarika kila siku na mimi nasema tu tutashtua watu wengi sana mwishowe wale wameshachana na sisi watakwambia au wameponea wale wametufunga ilikuwa tu ni bahati mbaya lakini tutawachapa kwa hivyo kuna matumaini kuna matumaini makubwa ndio Charles Omondi Korea. Charles Omondi. Mwenyewe. Karibu. Nashukuru. Bro, mambo vipi bwana? Mambo safi, nashukuru. Nashukuru. Naona kuna stability kwa timu, manake yani wametulia, vijana wana raha raha. Ukiangalia timu zingine bwana, watu wamparara. Ah, kweli usema bwana. Ni kweli.
Motisha mjipataje motisha nyinyi? Kitu ya kwanza tunasema kuwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika mahali hapa. Kitu cha pili tunashukuru Inspector General na naibu wake Mr. Mbogwa na la muhimu kabisa ni kamati ambayo inaongoza hii timu na inaongozwa na our able chairman Mr. Nyale Munga na our CEO, our able CEO, the team manager and the treasurer. Ile kitu unaweza sema in football na Mwaga na imba kila siku, it is about marketing. Ni vile we mwenyewe umejipamba ndio pia italeta watu. Ukijaribu kuangalia kuanzia mavazi, kuanzia tracksuit, mpaka tulikuwa tunapeana cheshi hapa kuwa tuna bag mpaka unashindwa uvae nguo gani. Mpaka kitu manager anachanganyikiwa anasema leo mtavaa gani because ni mingi. Na tunasema hiyo motisha, alafu kijaribu kuona ile professionalism, alafu na ile transparency, accountability kwa team, that kila mtu anaridhika ukitoka mazoezini, wewe unajua ukifika asubuhi uko na kopo lako la chai ni muhimu na tunaelewa. Kauli nzito huko Charles Mondi kwa nini? Kwa sababu kuna wachezaji wengi tunajua timu ya taifa wapi. Yaani jamaa mtoka uwanjani ukitoka tu pale, ukienda uwanjani pale una raha, lakini pengine labda hujakula chochote. Lakini ukiona wenzako, wajua mkiwa wenzako mna raha. Ukiwa nyumbani bwana ushajishika tamaa. Kwa nini? Kuna gharama, hujalipa nini renti pengine, mara sijui hauna chakula. Sasa yani wajua pia kisaikolojia inakuathiri pia. Ni kweli. Timu iko timu naweza sema ni nzuri kwa sababu si ati ni kusema tu. Ukijaribu kuangalia wakina Musa Mohamed, wakina Dante kukuja kwa timu ni kwa sababu wanakuja wanaona kuna consistency ya mshahara. Ile winning allowance haichukui muda. So pia ndio kwa maana wamekuja. Lakini wangekuwa nasikia ati pale mshahara itoki, pale allowance itoki, hawangekuja. Na ndio kwa maana iliwavutia na wakaona ile management iko pale iko shwari na wakaona kuna ukweli ndani yake. Na ndio kwa maana tunasema tunafanya vyema na pole pole tu. Bro, ukisikia Gor Mahia, Kariobangi Sharks, Bandari, Ulinzi Stars, kwanza ningependa kuona hiyo game ya Ulinzi hiyo na wana benki KCB, Sofapaka, Tusker, Mathare, Leopards, Wazito. Yaani amshiki na kiwewe. Naweza sema tushiki na kiwewe kwa sababu hata vile kocha mkuu alikuwa amesema hapo mwanzo. KCB, Tusker, tunasema football is a matter of luck. Ukiona game ya KCB it was luck that they had that day. Ukiona game ya Tusker ilikuwa ni luck. Game ya Gor Mahia dakika ya mwisho tulikosa bao la wazi, waliponea. Na tunasema kuwa si tumechukua muda mfupi sana ile timu kushikana. Na hivi sasa timu tayari ishaonyesha ishara imeshikana. Na tunajua wakati ligi itakapo rudi tutakuwa ni moto ya kuotea mbali. George, Milo TM. Yes sir. In terms of discipline, wajua wewe ndio team manager, nafikiri mimi ninavyoiona timani ni kwamba yeye kazi yake ni kuangalia wachezaji wakoje, haya technical bench ikoje, alafu sasa na yani yeye ni kama link between. Ukizungumza pale pembeni na wachezaji wameridhika, wanasemaje maazimio ya msimu pengine? Wachezaji wameridhika. NSL hii. Si NSL. Wanajua wasi, hii sio NSL bro. Uzuri ni kwamba nimeicheza huko. Nimeicheza. Tunauliza maana kama inakuwa rahisi kwangu kufanya kazi yangu ku manage wachezaji kwa sababu unapata nilikitu wanaelewa. Wenyewe pia wamejitolea muhanga na kusema kwamba ukiangalia watu wengi wanaangalia tu season itaisha vipi. Lakini unapata mchezaji wangu hapa anajiamania kwamba nataka kuingia national team. Nataka kuwa the best player, best defender, best goalkeeper, best striker, golden boot ni yake. So kuna azimio yao ndani. Lakini kitimu azimio yetu ni kwamba tunaangalia kwamba wachungane. Ligi tunachukua. Kwa sababu washashikana. Hiyo ni kauli nzito bro. Ni kweli? Jojinka ulinzito. Tuko tayari, tunatosha. Hiyo ni kauli nzito bro. Tunatosha. Iko siku nakuja kuniambia, ipo siku. Kama wako anasikia nyanyuka. Anasikia, ako tayari. Si yuko nyuma yako hata anakwambia usiseme, usiseme bana, nigusi, sio ndio huyu. Anajua. Wewe ukiangalia technical bench yangu, technical bench yetu iko na experience. Total experience. Kianza kwa Bob hapo Gola, kwa Chasco Mon Korea,
ukuja angalia sasa hivi tuna strike na advisor Ghost Mulee. Nini utaniambia? Tunasadika hapa kijana mdogo pale hivi ana land kutoka kwa wazee. At the end of the day technical bench iko sawa. Alafu tuko tayari. Tuko tayari. Nizungumze na Kapi. Sio, Kapi hayuko, lakini siku tuna captain. Lakini pia jua, hii ndio timu ya. Ngoja. Sio utamaliza. Hii timu ya kipekee inaenda na ndege mechi zote Kenya. Piga mkono mzee. Timu ya kipekee Kenya nzima inaruka. Haiendi badala barabara hakuna siku. Siyo. Chairman IG hawezi kubali. Sio si basi. Yupo hapa. Mmekuja kwa ndege hapo sana. Hii ni hapa hapa. Tuongea na Kapi. Huyu ni wakili huyu. Bro, mambo vipi bwana, timu mna raha kweli yani? Mambo vipi? Mzuri. Tutarajia nini msimu huu? Msimu huu nasema kwamba watu expect makubwa kutoka kwa Kenya Police, manake ni kikosi kikubwa kimebeba watu wa national team na wale wachezaji ambao walitoka NSL pia ni wachezaji wazuri sana, so ni timu nzuri kama mbaya sana number 5. Sio tumalize, sio tukatazungumzia, najua nyinyi maafisa tena au... subiri ndio timu ya pekee ikishindwa inalipwa allowance. Hii mwelekezi wangu huyu bwana anataka kunyang'anya kazi huyu. Huyu atakunyang'anya kazi. Yaani wakishindwa chama anasema walipwe. Basi wasindwe kila siku basi ndio kwa. Hayo basi. Haya. Sio. Unaona haya matukio ambayo yamekuwa yakifanyika, pengine hisia zako kama CEO unaonaje? Kamati shikilizi imeundwa. Ligi ya soka nchini imesimamishwa kwa muda wiki mbili. Haya mambo yote haya unaonaje? Mimi na timu yangu kwa jumla, madhumuni yetu ni kutaka kwamba mpira umanijiwe vizuri. Kwa heshima vile sisi tunafanya timu yetu ya Kenya Police. Ndio maana kila mtu anaongea Kenya Police. Yaani management ya football iwe vizuri na transparent. Kwa mfano sisi pesa ikiingia kwenye account kutoka Betika, sisi hatukuli. Tunapeleka direct kwa account za wachezaji. Azitoi at cash. Tuna tukaone kwa meza, hapana. So kama mpira utafanywa hivyo pia, mimi nike support. So whatever is happening saizi, tunasema kwamba huwa kuna mwanzo mbaya, lakini mwisho utakuwa mzuri bila shaka. Na Wakenya wote watafurahi. Siku za usoni pengine timu hii ya polisi tutarajie nini? Continental. Washa sema wenyewe wapi? Continental. Hawa basi, shamaliza. Yani si kuchukua ligi. Wapi? Continental. Alafu juggling between kazi yenu hii. Naam. Majukumu ya kazi. Maana sisi kazi yetu sisi tunajua bwana hivi nini bwana, tunajua kazi bwana. Utumishi kwa wote. Kwa wote. Hii nyingine bwana ni side hustle hii mpira bwana hii. Kweli. How easy is it to juggle? Unajua eh? Sasa uzuri ni kwamba Inspector Mkuu Generali anapenda vipaji na sports. So amewapa hawa nafasi nzuri ya kuenda kiwanjani ili kuwakilisha wao. Lakini baada ya kucheza tuangia mazoezi kama saa 3 hadi saa 6. Saa 8 wana wamevaa nguo zao rasmi za kazi, wanaenda kazini ili pia waweze kujifunza na pia waanze kupanda nini vyeo. Unaona kama Korea amepanda juu, alikuwa corporal polisi lakini kazi yake ngumu. Thank you. Amepanda juu. Sasa hizo zote mpaka tuweke pamoja ili usiwe kunafika wakati mpira utafanya nini? Utaisha. Mimi nilicheza mpira na Kuru Police FC uliisha. Kini nimerudi kwa mpira. Mwisho kabisa George Maelo amecheza Sofapaka, amerudi kwa kazi. Mwisho kabisa CEO, ukiangalia ulinzi, wanajeshi ulinzi, angalia polisi, uangalie ipi. Wao wameshiriki sana katika michezo. Pengine zungumzia kidogo kuhusiana hilo, pengine dhamira ni ile ile tu bado kutangamana pengine na jamii kuwajua vizuri ama vipi? Sisi wote AP polisi na ulinzi, baba yetu mmoja, Rais Uhuru Kenyatta, tuko kwenye executive. Sisi ni kama tender course. Tunatumwa na au viongozi wetu kwenda kushikiana na wananchi. Maana yake upata kuingia katika kituo cha jeshi ni vigumu zaidi. Lakini ulinzi ikitoka nje, ikicheza mpira, inatengana na wananchi. Polisi pia hivyo hivyo. So ni kama dhumuni yetu ni kwamba tuweze kupeleka ushikano wapi? Kule nje. Watu wamesema kwamba polisi na ulinzi ni dabi. Mimi nakataa. Hiyo sio dabi hiyo. Sisi ni watu wa moja. Tunataka tu. Maana baba ni mmoja. Baba mmoja. Atakuwa anaangalia. Rais Uhuru Kenyatta, baba mmoja. So rais hapo sasa atapoteza mpunguze shilingi. Hapo sasa. Sasa hata ni kwenda kuanzia leo kuendelea mbele, tukuje na ulinzi pamoja, tuanze kutembea kama tuende kule Lamu, tuone watu wapatie vyakula. That's what I want to do as a CEO. Mambo ya dabi hakuna. Hizo
zilizopita za zamani. Mna wimbo wenu pengine kujipatia morali, motisha, motisha wimbo wote pengine. Hao jamaa wanao. Sio wimbo moja tukimalizia malizia hivi. David, David unajua na ukiki. Eh? Eh. David ndio kuna wimbo wimbo hivi hapo morali morali. Twende ile yetu ya police ha, can beat. Twende. Police, police can beat, can beat. Any team, any team, anytime, anytime, anywhere, anywhere. Yeah, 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 yeah. Kwenye mtazamaji ni makala ya Zilizala viwanjani. Asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Hii leo ni siku ya Ijumaa. Nashukuru sana kwa kutuazima macho. Wageni wetu walikuwa ni timu hii ya polisi, mie ni wako Hassan Juma. Tufanye vivi hivi wiki ijayo badala yake Mwenyezi Mungu. Kesho ni siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumamosi ni makala ya Scholar na wenzangu Moses Wahisi, Robinson Okenye kina Linda Rutuno kwenye, lakini kwa niaba ya wote mie ni wako Hassan Juma. Kwa heri kwa sasa. Haya ni makala ya Zilizala viwanjani.